Simama. Sometimes it's like kuna kitu inazunguka kwa tumbo, something hard, ina sikia kitu kwa tumbo inapotea, unasikia inapotea. Unajua hiyo ni nini? The mighty name of Jesus. Go! It's like kuna movement sometimes in the stomach. Ah, unaelewa kile nasema? Yes. Kweli? Yes. So people may say you are pregnant and you are not pregnant. So it's like you kuna mimba lakini si mimba, kuna some movements. This is demonic. You ate some food. Ulikula chakula in the dream. So you used to eat water unakula vitu. I'm seeing in the restaurant you're eating, but in the dream restaurant you are eating. From that time, here is a problem now. Be free in the name of Jesus Christ. So now this one has affected you. Sometimes ukienda choo ngumu, you see what happened. Ukienda choo ngumu. Sometimes blood, it's painful, and you see some pieces of blood. From today, you are free in the name of Jesus. But yeah, maji moja hii. You are free, Jesus' name. Kwa majina naitwa Agnes Muli, nimetoka Machakos. Aliniambia kuna vitu zinazunguka kwa tumbo. Simama. Sometimes it's like kuna kitu inazunguka kwa tumbo. Something hard. Unasikia kitu kwa tumbo inapotea. Unasikia inapotea. Inamove unapata kuna uchungu. Na hii kitu ilianza lini? It has been long. Any action you've taken? Maybe going to hospital? Nimeenda. Sorry? Yeah, nilienda 2022. I was under medication for almost 3 months. After hapo ikaacha, sasa ikatulia kupata sisiki kitu. Huu inakaa inaanza.